Sini muti ya kijiji yenu hapa. Nani muti ya kusema ukweli. Unajua Rigiji akiwaambia ukweli, wanaanza kusema Rigiji ati yako na ubaguzi. Kwani watu hawataki ukweli kwa nini? Si hata Biblia inasema na mkijua ukweli, ukweli itawaweka huru. Huyu Rigiji aendelee kuambia ukweli. Aendelee na ukweli. Aendelee. Aya Rigiji huko na ruhusa kuendelea kusema ukweli. Banga. Ado amekode. Ado ahirega. Ado agorano. Ado arothagati. Ado agatiko. Ado againe. Muri akuwa ado nyoba ito. Nemona ajaba ito. Muthamaki wito. Oyo wetagwo Ruto. Oyo arithagia ngoko. Ninyo mwamuthurire. Kuringiririo kana kwenda. Niendi agioka kuga ni ngatho kuri. Ile moti yake jikire wega. Na ajaba eno. Kwari uhoro wa matuti ari handu hega. He tani ndari handu acheke. Ile moti ora mahanyukitie. Andwa gorano kuma goro ine yakwa theini amukira ingatho ciako. Isi wetu hii barabara umezidua leo niliambia hao wangwana. Siku nilichaguliwa 2017, nilienda kwa huyu rais wetu wakiwa depresi. Nikamuomba hii barabara, nikamuambia ni ya nyumbani. Barabara ya kwa sababu siku moja atakuwa rais. Na inaenda mpaka State Lodge, alafu inapita kwangu. Atusaidie na atakuja kuitumia. Hiyo barabara ikaanza. Siku handshake ilikuja, ile rafiki wangu wa zamani Uhuru Kenyatta akaniambia niwachane na huyu rais wetu, nisipowacha nitaona. Akakuja akasimamisha hii barabara. Si alisimamisha? Wazee wakakuja nyumbani wakaniambia wachane na Ruto, hii barabara isisimame. Hao wamama wakakuja wakaniambia hii barabara tumengoja mwaka 60, wewe kaa na Ruto, tutamchagua, atakuja kumaliza. Amekuja hajakuja. Na rais, mimi najivunia ati wewe umekuja kusidua hii barabara. Huyo jamaa alisimamisha ukiwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na hii barabara ndio tutakusidikisha mpaka tufikishe wewe boma yako mpya katika miaka 10 ijayo. Leule kore yaje tukomato huragira. Magito hii gagereria. Makeleaga pesa cha BBI. Makamoherekia. Makehura jabeno. Mukebe ya kwe gaiba tuire ego koma kuwe na sagana. Kaadiku ya wakoma. Eh? Leule, zikadisi matu maa konyi ta wako ikaroge na rogiri gorore. Nicho shina gagira. Gaita koma haka yore. Eh? Leule, tuwajana mudamaki. Woko hado itakioe. Damu ila kubahane haetanile ginya center. Udi uguo ginya gorano. Uikuruko uguo kwa waga shagwa gavana. Aki uga nyewe mutike muhurero he. Nimo kenete adwa itu. Mwanake oyo takwa mubini arageria. Nimo kunyitirira mwanake oyo. Kamwana gaka kanyitirira hi no mutiga atithike muno. Tondu gatikiri hinyo rada ari naguo. Kare he ngiri igiri kare ithatu ri mukamukira na ngatho. Ndunye rais unajua hii watu nilikuwa nimewaribu. Kwa sababu mimi nilikuwa na mali. Nilikuwa nikienda kanisa natoa 1200, 1300. Nikienda matanga 50. Sasa wanalima huyu wa mombi ati ni mchoyo. Huyu ni kijana. Unajua mimi nilikuwa nimelimalima kidogo. Lakini pale mshoe hao watu waliangaika mwaka 3 Uhuru alifunga pesa yangu, hii watu wakaumia. Na ndio walikazirika wakaamuka asubuhi mapema kufukuza mzee ya kitendawili, ndio wewe ukuwe rais wa Kenya. Nilipokea ndio hito. Nimekuwa na gaidi. Nimekuwa na gaidi si akibodokera. Eh? Kainoke. Tugekera wirubaru. Utegekera wirubaru. Uga inegethie. Uga inegethie. Nimwakere na mathamaki yoka gutuhikurira barabara. Oya imoko tumurathime. Ni arathimo.